baba ni mzee mzuri sana na wakati mnamaliza shule musome vizuri baba yuko hapa tayari kazi itapatikana na mnajua baba ni injinia nataka kuambia hata kama mnataka kusukumwa na hurubaru mnataka kusukumwa na hurubaru ama mpande na tinga mimi nataka kuambia hatutaki wirubaru tutataka tujiperekee gari zetu tuwe na mashamba yetu boma ikue sawa na nataka niwaambie kitu kimoja baba umefanya kitu mzuri sana ukalete wazee wamejaa hapa sasa si ndio na sialete vijana nao wajae hapa ili tumfanye baoroje kwa handshake kabisa ama aje kwa hivyo tunataka baba tuangalie vizuri tutengeneze mkutano wa vijana ili ata watoto wa baba wazaliwe na tutasimama imara na baba. Wangapi watasimama na baba? Na uangalie vijana kabisa. Asante sana baba. Mungu akubariki na kuongoze ukiwa rais wa Kenya 2022. Thank you so much. Asante sana. Haya maito wa county tafadhali.